Haya, watu wa Malembe, Tibim, Kakamega, Tibim. Mimi natoka Homabay. Na nimelete salama nyingi ya nasa kutoka Homabay. Na watu wa Homabay nasema, the way is Raila, Amolo, Odinga, na Kalonzo Musyoka. Tare nane. Uhuru inje. Raila ndani. Ruto inje. Stephen Musyoka ndani. Naweta ndani. What is important for us is to make sure that we adopt polling stations. That unalinda polling stations na votes yote kama unalinda ngombe. Unasikia hiyo? So that we can be able to be free from these problems we are going through in Kenya. Asante sana. Aya.